Umesikia hiyo ugonjwa? Koroniko. Si koroniko, ni korona. Mjinga sana. Koroniko. Hebu sikieni huyu. Kichwa imeharibika. Hebu sema korona. Koroniko. Korona. Koroniko, koronia. Uneni huyu. Ujue ni bwege. Huyu mtu alisoma kweli? Alikuwa class 7. Ameshindwa kusema korona. Ni kubafu kabisa. Nasikia alirepeat baby class. Mara mingi. Na sasa tutamfanyia nini? Modili na yeye. Tutampeleka wapi? Kwa polisi. Mimi nataka tumrudishe baby class. Sisi tunaunga mkono. Kesho unarudi baby class wewe. Useless people. Takataka. Rubbish.